Hey guys, welcome back to Afabo Talks TV. I'm your host, always the host master, Afabo Kenj. Na leo kama kawaida vya tunatembea kwa street tukinua bees. Leo tuko hapa tunataka tukule mayai. And we know about the eggs na how to begin this business. So welcome. Tambio naitwa nani, umetoka wapi, kona miaka ngapi, na hapo umekujaje? I am Morris. Yep. Mimi Morris ndio. Mhm. Na kama ndio watu wengi wananifahamu ndio si ndio. Mhm. Ni gari inaendea nilichipuka juzi. Yeah. Yeah. Mhm. Na nauzanga mayai huko kutu kama student. Ehe. Hapa kinyama kidogo. BYU University. Yeah. Mhm. Kinyama nikiuza mayai hapa sio tu. Yenye niko hapa shule tu. Mhm. Haya, uko na miaka ngapi? Mimi niko ni kijana wa 22 years. 22 years. So mama wa pili hapa. Second year. Haya. So ni nini ilikuwa? Ilikuwa broke sana. Mhm. So niliwahi ajiriwa. Mhm. Kwa student. Mhm. Kama unaelewa vile student akishajiwa majua kama mwaka mmoja. The moment boss amejua you are just a student. Yeah. So every boss anatakanga someone to retain and akuwa available everyday. Yeah. So nilibahatika tu nikapata na boss nikamdanganya. Akaniandika. Katika July. Nikam boss akajua mimi student. Akaniambia hatutakuwa na nini lakini tutaendelea kukopa. Mimi nikakopa na hiyo business yake. Niko nauza vitu kebab with boss. Kwa hoteli nyingine inaitwa Zalendo. Hapa kutusa. So wewe ukaona uanze kaso yako hivi kenye katakusustain kama student. So ukianzia hii ilikubidi ukuwe na pesa ngapi ama mtu akitaka kuanza biashara kama hii anafaa kuwa na pesa ngapi? Si pesa mingi kuanzisha hii biashara. Italingana na chenye utapata. Unaweza anzisha hii biashara na ndoo. Unaweza anzisha hii biashara na display. Najua unajua zile za chipo hivyo. Then kuna unaweza decide nunue troli. Yeah. Na troli inakuanga flexible. Haitokani mtu achoke sana. Inakuanga na mende na cost kidogo lakini kwa juu kuliko doo lakini maya ya doo huwezi kuikombea na ya troli. That is the bad. Yeah. So kuanzisha biashara hii ulikarimu tu lakini haikupita around 9k 10k hapo hivyo. Baada ya kupata pesa zangu sasa biashara ikakuwa sawa. Sana, ni challenges gani ulipitia ukianzia hii? Challenges ziko. Kama gani? Wezi anza biashara. Yeah. Na mfaza challenges. Kuna challenge da mini student. Nataka kuenda shule. Nataka pesa. Student ndio wanajua pekee kulingana na watu huku. So nilianza biashara hivyo hivyo tu bila customer. Bila customer. Na ile kitu muhimu ni customer ni wao unamtafutanga. Si yeye akutafuta. So nilianza hivyo hivyo. Lakini nilikuwa na experience mali kwa nimesema nilikuwa nafanya kazi. Zalendo hivyo. Sasa nilikuwa na uza kebab na meatballs na hizo smoky. So nilikuwa na experience ya kupika vitu kama smoky, mayai. Yeah. Hivyo hivyo. Na ulitatuaje hiyo shida hiyo? Hiyo shida. Hiyo shida ni kujituma tu.
Hadi kajipa. Unajituma tu hata watu wanaona. Mhm. Hayo wajua hata saizi nafanyanga kazi yangu inakuanga mobile. Kila time nazunguka hivi nauza. Zile challenge hata siku hizi si hata kuna challenge. Every time kuna challenge. Juu we have competitors. Kuna hii challenge ya communication unaweza pata mtu. Ana mtu sasa unaenda kumsumbua hivyo. Lakini hata kukuaje lazima uulize customer. Utakula mayai ama smoke. Sasa hivyo ndio niendelea kwa mahamu au kwa mwoga sana. Kwa na mwoga. Nakumbuka nikianza challenge ya kwanza ilikuwa na mayai hivi. Na tetemesha mkono. Lakini sasa umepata experience. Nimepata experience hapo hivyo, bisna ikashika hivyo. Bila time sikuwa, miezi miwili hivi sikuwa nimeanza kunitekoma, utaplize somewhere, kama hapa. Nile identify spot. Kama hapa unaona kuna taa. Identify spot hii na nika nini, nika pumulia tu. Nukona kuna customer wana pro. Yeye mwanya ana kazi lakini hapa ziamini. Lakini sikuwa na jiamini. Naweza mwambia atokezee. Pesa iko ni street. Atokezee hata pesa cha kuweka mfuko ati. Hata kama ataanza na melon, aanze na anything. Baraka ajitume. Anaweza anzia biashara kama ya mayai. Unajua anaona biashara ya mayai kama hawezi capital. Mimi naweza mshauri achukue ndoo. Na akishapika mayai aweke kwa karatasi. Na bebe hivyo. Hata tembee hivi akoze mtu akumwambia, hey, mboga hiyo mayai uko nayo. Hivyo aje kulala amke ajitume. Amke ajitume tu. Jinsi gani kazi nataka experience. Experience ni wao unajitafutia. Haya. Hiyo ni mistake vitu poa. Na utawambia aje kuhusu Afabotox TV tukimalizia. Acha niseme Afabotox TV. Kipindi naweza nini, naweza kuza biashara sana. Moso, saa hii, I guess, kuna mtu aja, kama ya jui kama na uja na mayai. But, through this Afabotox TV, atakuwa kwa nyumba tu akibovye simu yake, kwenda atapata sana hiyo clip, ama hiyo video. Na atafurahia tu kuona anapata business idea. Haya. So guys, that was Afabotox TV. Inuambis, tuendelee ku like, comment and don't forget to subscribe. See you guys.